chanjo kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 30 ambapo ni leo mwezi huu wa Aprili. Bila shaka tuagusie umuhimu wa chanjo hii, madhara yake, na vile vile muda upi pengine unapaswa kuchanjwa na kwa nini uzingatie hii chanjo. Sijui tulikuwa wapi, nataka tuje hapa tuzungumzie hali ambayo inajitokeza mara nyingi na pengine wengi hawajui. Unapata kuna maeneo kame, maeneo ya pale mashinani, msimu kama huu wa pengine mvua, mafuriko, unapata hana ile fursa ya kutoka upande mmoja kuelekea mwingine, kupata yani zile changamoto ambazo zinakumba watu mara nyingi, na mnafanyaje kuhakikisha kwamba mwisho hizi chanjo zimewafikia pengine? Vile tutasema kwamba hivi ndio vile vitu tulikuwa tunasema kwamba katika ile expanded program on immunization tumepiga hatua na kila uchao tunapiga hatua. Naam. Tukiangalia kama zile sehemu ambazo zimefurika kwa wakati utuongee sasa hii wakati wa mafuriko. Tunajua pengine watu wamezingirwa na maji, wengine ambao wanatakikana kupata zile chanjo haswa watoto, pengine vile vitabu vimeathirika, wengine hata hawajui ziko wapi sababu alijinusuru binafsi, hawajui maneno ya maeneo ambayo alikuwa anakaa. Kwa hivyo ule mtoto ambaye anahitaji kupata chanjo ama yeyote ambaye anawania kupata chanjo ama msaada wote wa katika hospitali ama kupata dawa, katika kila county tuna zile tunasema kwamba disaster response teams, na katika hizi disaster response teams zina maafisa tofauti ambao wanatoka vitengo tofauti. Tukiangalia sasa kama vile umesema maneno ya chanjo, katika nitaongelea hapa Nairobi County na najua ndio vile county zingine zinafanya, kuna ile ambayo tunaita contingency plan ya disaster, na katika ile contingency plan tunaangalia ni maneno gani yanaweza kutokea wakati wa mkasa. Na kama sasa janga la mafuriko tumeshaangalia katika county yetu ya Nairobi, ni wapi haswa watu wameathirika sana, ni wapi watu wamepoteza makazi yao, ni wapi watu wamepoteza vitu vya nyumba yao. Na tukifanya vile, wakati tunawapeleka mahali pa hifadhi kwa muda, tunaangalia wale ambao wana watoto chini ya miaka 5, tunawaangalia na kuwaeleza na kuwajulisha iwapo kuna mtoto pengine alikuwa anatakana kwenda kliniki wiki hii ama ijao ama mwezi huu, tafadhali tupate majina yao. Na haswa kama unajua ilikuwa ni wiki hii ama wiki ijao, na unajua tarehe, pia kuna wale tunaita community health promoters ambao wako pale chini mashinani, wataweza kuangalia katika ile kliniki ulikuwa unaenda, sababu kuna register, ile tunaita permanent register immunization. Ataweza hata kutupa habari huyu mtoto angekabidhiwa chanjo ijao siku gani. Kwa hivyo katika zile sehemu utapata tukishapata ile orodha, kuna watu ambao wako kwa kliniki ambazo ziko karibu. Kama huyu haezi enda kwenye ile kliniki kwa ajili ya ile maafa, tuna wale ambao watakuja kuzikabidhi pale. Katika kila sehemu ya mahifadhi tuna ofisa ambao ni wa public health, tuna clinical officers, na pia katika kila hifadhi ambayo tumehifadhi watu wakati wa mafuriko, kuna ule sub county medical officer of health wa hiyo sub county ambayo sasa ndio anaongoza kitengo cha afya katika mahali pale. Na pia hata hiki kinafanyikana wakati wa mkasa wa moto. Kama kuna mkasa wa moto hapa Nairobi, tumeona majumba yakianguka yakiporomota, na wanaenda kwenye kambi. Kwa hivyo hivi ni vitu tunaangalia, bali na maneno ya kupatiana chanjo, maneno ya kuangalia wale ambao wanapokezwa dawa za muda kwa muda, watu ambao wanaenda kliniki, pengine wewe ni mtu ambao umeathirika na ugonjwa wa kansa, maybe unaenda zile sessions zako za radio za chemotherapy, pengine wewe ni mgonjwa ambao umekuwa ukienda mazoezi ya viungo katika hospitali fulani na umeathirika, hata hauna namna ya kwenda kule. Tunachukua orodha ya wale wote ambao wanahitaji services zetu za afya, na kuangalia kuna ile tunaita referral and linkage. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anafanya mazoezi, nyumba yake imesombwa, yuko mahali pa eneo la hifadhi ya muda,
tutaweza kumpeleka katika kliniki gani, ama tunaweza wasilisha ofisa akuje pale afanye vile. Pia tutaangalia maneno ya lishe. Naam. Tunajua mahali pa hifadhi kama pale tutapata watoto ambao wako chini ya miaka 5 ambao ni kiungo maalum sana katika afya, na wale wa chini ya miaka 2. Lishe lao lisipokuwa sawa kwa siku kidogo tu wanaweza adhirika. Pia tuna wale ambao wanaishi na magonjwa tofauti. Naam. Ama tatizo tofauti ya kiafya. Pia wale tunawaangalia. Na wale ambao ni wazee na watu ambao wanaishi na special needs. Kama pengine ulemavu, ni vipofu, hawezi ongea, shida yoyote. Katika kitengo cha afya tunawaangalia. Kitu kingine cha muhimu sana ambao tunaangalia wakati kama huu wa mafuriko, afya ya kiakili. Umepoteza wapendwa wako, umepoteza mali yako, umepoteza makazi yako, umepoteza hata ajira yako. Lazima unamsongoa mawazo. Lazima tuangalie ile component ya mental health. Muhimu sana. Muhimu sana. Tutakuwa tunakuja kwa hilo. Hiyo ni mada nzito sana. Lakini tunapomalizia Biroda, tugusie swala zima la changamoto. Utapata mara nyingine umeenda hospitalini unaambiwa pengine chanjo fulani haiko kuja siku fulani. Pengine umetumia rasilimali kufika pale wewe kama mama. Inakuwaje? Je, hizi changamoto zingalipo na pengine zinakabiliwa kivipi? Ni zipi haswa ambazo zingalipo mpaka sasa na mnajaribu kukabiliana nazo kivipi ili kuhakikisha kwamba mzazi harejei pale na apotezi hata matumaini ya kuendelea na hii chanjo? Asante Bisilia. Kuhusu chanjo, changamoto zinazohusiana na chanjo, kwa uhakika naweza nikasema kwamba chanjo ni department ambayo imeweza kupata support mzuri sana kutoka WHO globally. Ni kwa wakati chache sana utapata pale kwenye kituo unaambiwa kwamba chanjo fulani haipo. Zile changamoto ambazo zipo hazihusiani na ukosefu wa dawa. Changamoto tunazipata kutoka kwa wateja wetu. Naam. Unapata wengine, mama kwa mfano amesafiri. Na ile siku ya kliniki ya mtoto imempata kama labda alisafiri akaacha kile kitabu cha mtoto. So anaona atawezaje kwenda kwenye kliniki bila kile kitabu. So anaamua yeye kutoenda kliniki yoyote. So hiyo wiki, hiyo siku inapita hadi unapata sasa anakuja baada ya maybe ametoka sana sana Nairobi, kwa vile naweza sema wasafiri ni wengi. So unapata changamoto ni kutoka kwa wanao seek zile services. Naam. Lakini changamoto za kwamba vaccines imekosa, in fact chanjo ni one of the dockets ambayo iko na very good support, ni kwa wakati chache sana. Na pengine basi inakuwaje, tukiendeleza hiyo hoja, inakuwaje hapa iwapo nilikosa hii chanjo wiki hii, pengine ilikuwa tarehe 15 nimeikosa. Je, nikirejea Nairobi pengine baada ya mwezi mmoja bado hiyo chanjo, pengine sasa mtu ilikuwa ipatiwe kwa miezi 9 na sasa yuko miezi 10, itakuwaje hapa? Hiyo chanjo itapewa. Kama kwa mfano naweza nikapeana mfano na rotavirus. Kwa muda kidogo tulikuwa na upungufu wa rotavirus kwa sababu ni virus, ni chanjo ambayo imekuwa introduced baada ya chanjo zingine zote. So kwa muda mchache ikakuwa imepungua production yake, so kwenye inchi ikawa kuna upungufu wa ile chanjo. Lakini muda tu iliporudi, mtoto yeyote yule ambaye alistahili kupata, hata kama ilikuwa ni miezi 6 baadaye, alistahili kupata ile chanjo. Haina madhara yoyote, aliweza kupatiwa chanjo yake na ikampa kinga kama ilivyofaa impatie. Lakini sasa hatupendi kwamba kuwahimiza kwamba unapokosa ile siku yako ya chanjo, ukija siku nyingine atapatiwa na ina madhara yoyote, kwa sababu tunazingatia utaratibu kwamba mwili pia uweze kurespond between e duration na ile duration nyingine. Lakini situation ambayo kuna stockout, hata kama ni baada ya miezi 2 na ile chanjo imerudi, haina itilafu yoyote, mtoto atapatiwa chanjo yake na ataweza kuendelea. Hata kama alikuwa amefikisha 18 months, atapatiwa. Na kuna chanjo ambayo alifaa apatiwa akiwa
Sasa amefika 2 years na kupatiwa ile 18 months kwa mfano ya measles. Amefika 2 years. Kwa mfano mama alikuwa hajaelewa kwamba at 18 months alistahili apate chanjo. So amekuja pale kupimwa kilo, kupatiwa vitamin A na dawa ya minyoo, alafu mhudumu anagundua hii chanjo ya 18 months huyu mtoto hakupewa. Mm. Pale pale anaweza kumpatia na ile chanjo itafanya kazi tu vizuri. Aha, muhimu. Tunapomalizia huko na hoja, unapomalizia. Hizi mila na desturi hatutakosa kuzitaja, umezigusia kidogo awali, lakini zingalipo, wengine dini haiwaruhusu kupokea chanjo kabisa na mtoto wake, mimi chanjo haiwezekani, hata wanapoenda kwa manyumba hawa polio zinakataliwa. Je, tunaweza sema huu mwaka tunapoadhimisha hii wiki ya chanjo hali iko vipi? Unaweza ipa asilimia ngapi? Tutasema kwamba tunaendelea kuhimiza na kuelimisha umma haswa kupitia kitengo hichi cha health promotion pamoja na community health services wale community health promoters, na tunaangalia kwamba hizi habari za chanjo hatuambii tu walezi wa watoto, tunafanya ile tunasema intersectoral collaboration. Sababu kama yule mtoto ambao yuko chini ya miaka 5 na kuna kampeni, ama yule yuko miaka 10 hadi 14, ama yule ambao yuko miaka 12 hadi 17 na anahitaji chanjo, huyu pengine ni mwanafunzi. Kwa hivyo pia tunajihusisha karibu na ministries zingine kama vile education, children services and child protection. Pia tunaangalia national government administrative officers. Kwa ajili ofisa yule mdogo kabisa ama wa chini katika serikali, katika national government, nule mzee wa nyumba 10, ule mzee pale kijijini. Kwa hivyo pia hao tunawaleta on board na kuwajulisha umuhimu wa zile chanjo. Tukiangalia kila siku ya madhehebu tofauti, kama Waislamu, sijasikia wakitumia announcement kwa TV ama radio kukumbushwa kwamba Ijumaa waende msikitini. Sijasikia pia wale ambao ni Christians, wa Kristo, wakiambua tunawakumbusha kwamba Jumamosi ama Jumapili muende kanisani. Lakini utawapata wengi wanaenda kwa madhehebu yao katika zile siku ambao ni za muhimu katika dhehebu yao. Kwa hivyo wale ambao ni viongozi wa madhehebu pia tumewaleta karibu katika mpango wa chanjo, ili tuweze kuwaeleza umuhimu na manufaa, ili wale ambao ni waumini wao ambao wanaamini yale wanawaambia wanaweza kuchukua hiyo fursa kuwaelezea. Na pia tuseme kwamba wakati tunaangalia yule ambaye ni mtoto, haswa mtoto, mtu mzima utajifanyia maamuzi, lakini ikija kwa mtoto tunasema tunatumia ile ambayo tunaita human rights based approach. It is a child's right to have health. It is a child's right to have immunization. Kwa hivyo pia unaweza kabiliwa kupelekwa mahakamani pengine ama kujulisha serikali kwa nini unamnyima mtoto haki. Haya, unaweza pelekwa mahakamani. Malizia. Nikimalizia naweza penda kuhimiza kwamba chanjo, pata chanjo, okoa maisha. Immunization is very important, just not only for the child but also as a country. When we get the opportunity of having the vaccines around us, let us take the opportunity, because it becomes the illnesses that are Kiswahili samani. Maradhi ambayo yanaweza kuepukika kwa kupata chanjo ni ghali sana kuyatibu. Kwa mfano ukiangalia kifua kikuu, mengine yanaleta a permanent damage, disability. So ningehimiza sana kwa watazamaji wetu, sana wazazi, akina not kina mama peke yake, pia kina baba. Wacha tuzingatie kupata chanjo kwa watoto chini ya miaka 5, na pia zile chanjo zinazokuwa introduced za watu wazima, kwa mfano kama vile COVID. Wacha tuzingatie kupata chanjo. Kwa wakati huo tunaweza tusione atharani madhara ya yale magonjwa, lakini kwa baadaye yanatugharimu sana kutibu yale magonjwa. Bila shaka na HPV. Na mzazi pia umeambiwa pale mtoto wako akiwa na joto joto, punguza nguo kwanza kabla ujaribu kuleta dawa zote zile muhimu sana. Sina la ziada mtazamaji, nimekuwa na wageni wangu Lilian Mutua, huyu ni afisa wa afya Nairobi, ukipenda Head of Health Promotion
katika kaunti ya Nairobi. Asante sana kwa muda wako, asante kwa kauli zako. Muendelee na kazi hiyo hiyo ya chanjo, ni muhimu sana. Vile vile tumekuwa na Roda Kaburu, huyu ni muuguzi mkuu kutoka kituo cha afya cha Westlands. Asante sana kwa muda wako na kauli zako vile vile. Na mtazamaji, nimekuwa mwendesha kipindi Sisilia wa Kesho Mathuva. Hadi wakati mwingine, nakutakia siku njema. Kwa heri. Ashley Mazuri yuko hapa, basi wacha nimpishe.